Media kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Kuhusu mambo ya kufungua shule, yes, ya kwamba kuna tuko na tatizo ya uongozi Kenya, tena pakubwa zaidi ya kwamba rais tulio naye katika madaraka ni rais yenye eleweki, ya kwamba rais alisema ya kwamba amefunga siku ama amesongesha siku ya kufungua shule until further notice, yenye siku hata julikana. But kwa jinga, baada ya siku fulani, siku sita, shule imefunguliwa. Swali nyeti ambayo unafaa kujiuliza kama Mkenya, ya kwamba zile shule ambayo imegeuzwa kama makazi ya wananchi, hao wananchi ambao wanakaa kwa shule watahamishwa waende wapi? Hiyo ni swali ya kwanza. La pili, zile mashule ambazo zilikuwa zimeanguka kwa sababu ajili ya mambo ya maji, je, zimefanywa marekebisho ama imejengwa? Hiyo pia ni swali ambayo ni ngumu ambayo kujibu. So tuko mahali pabaya kama wananchi, kwa sababu tuko na viongozi tuliorauka asubuhi kuwapigia kura mwaka 2022, lakini hawafanyi kazi mahali popote. Ndiposa sisi kama wananchi lazima tukuje na solution, ili tulete solution ya kudumu. Solution kabisa. Kabisa. Ya kwamba solution, yule mtu ambaye kuna solution ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Yule mtu ambaye kuna solution ya taifa letu ya Kenya ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Wanjigi power. Wanjigi power. Power. Wanjigi ria. Yeah. Wanjigi timim. Timim. Wanjigi ria. Yeah. Sisi kama wazalendo wa taifa la Kenya, imefika wakati tukataa baadhi ya viongozi ambao wanafanya maslahi yao binafsi. Ndio. Ngoa kidogo. Ya kwamba mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndio kiongozi ambaye amebaki kutetea mlala oi. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndiye amebaki kusema kweli ya kwamba kwa sababu hatuna deni tunalipa. Hapo sawa. Wangapi wamekubalia Jimmy Wanjigi jamani? Jimmy power. Jimmy ria. Jimmy timim. Jimmy Tialala. Tunakuambia ya kwamba mheshimiwa Jimmy Wanjigi, sisi kama vijana hapa Kenya, mikakati na mienendo na malengo na nia zetu ni moja. Tulete kitu ambacho kinajulikana kama mageuzi, mabadiliko. Tunataka kuona ya kwamba madaktari wamelipwa vilivyo. Pili, tunataka kuona ya kwamba walimu wamejiriwa ya kutosha katika kwenye mashule. Wangapi wamekubalia sera ya Jimmy Wanjigi? Sisi bwana. Sisi bwana. Wapi makofi ya Jimmy Wanjigi jamani? Papa. Jimmy power. Papa. Jimmy ria. Yeah. Jimmy timim. Sisi kama vijana tunasema ya kwamba mambo ya ukabila, hiyo tunasema tawe ukabila. Yeah. Ukabila. Yeah. Ukabila. Yeah. Lengo yetu kama wa Kenya, tunataka kiongozi bora, sio bora kiongozi. Na kiongozi bora ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye anasimama usiku na mchana akisema ukweli. Kabisa. Ya kwamba mheshimiwa Jimmy Wanjigi amefanya kandarasi muda mrefu na serikali, lakini hakuna siku hata moja amedaiwa na EACC wala DCI ya kwamba ametumia fedha ya wananchi vibaya. Hata chief. Imefika wakati kama wazalendo ya kwamba kama kuna kiongozi bora ambaye anastahili kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2027 ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni lazima tuseme mambo ya wananchi. Ya kwamba wananchi kwanza, alafu viongozi baadaye. Yes. Tunakuomba mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba yale ukweli ambao unashinda kila mara kusema, tunataka hayo kweli izidi kubaki ukweli. Tunataka hayo kweli ikazidi kubaki ukweli kila kuchao, ili mimi na wengine pia wapate ajira ndani ya taifa letu ya Kenya, ili vijana mali popote walipo waone ya kwamba wao ni wa Kenya, waishi ya kwamba Kenya hii ni nchi yao. Waone ya kwamba wewe kama mzazi ukiwa na mtoto wako, kusomeshwa mtoto sio kazi yako, ni kazi ya serikali. Lakini hatuwezi kuwa na taifa
baadhi ya viongozi wanatutumia kama ngazi ya kusema kwamba wao ni maskini lakini wao ni tajiri. Hii William Ruto serikali lake imefika wakati tumwambie mheshimiwa rais enough is enough. Ya kwamba tunalipo shuru kilo kuchao, lakini hiyo shuru ambayo tunalipa hatuoni faida. Kama kuna rais anayechukua pesa mingi mambo ya shuru hapa Kenya ni mheshimiwa William Ruto. Uhuru Kenyatta kwa siku alikuwa ana collect 25 billion in a day. Ruto leo ana collect 50